haiwezekani. Leo ni leo. Ndiyo taswira ya moja kwa moja kutokea maeneo ya Mombasa County, ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kutua kwa minajili ya rali kubwa duniani siku ya leo ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2023. Odinga aliweza kuagiza wafuasi wake wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kukongamana naye katika upande wa Caltex Ground, kisha waweze kufululiza kuelekea upande wa Likoni, ambapo atakuwa anawapea mwelekeo. Odinga hivi karibuni aliweza kutangaza maandamano ya mass protest, kitu ambacho kimeweza kuwasisimua Wakenya wengi ambao wameweza kulemewa na harama ya maisha. Ukiweza kuangalia zoni picha za moja kwa moja Wakenya ambao wameweza kujitolea kufika kuweza kusikiliza kile ambacho Odinga ameweza kuwaletea. Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Jane Wamalwa, Junet Mohamed pamoja naye viongozi wengine kama vile Jeremia Kioni, kiongozi wa sufuria mama sufuria ambaye anatembea na masufuria panchini, ishara kwamba Wakenya wameweza kulemewa na harama ya maisha, wameweza kutua hapa hivi katika kaunti ya Kigavana Abdul Swamad Sherif kuweza kuhakikisha kwamba wanazidi kuandaa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kwa minajili ya rali kubwa ambayo inakusudiwa kuja kuandaliwa upande wa Nairobi mnamo tarehe 20 Machi mwaka 2023, kitu ambacho kitakuja kuleta msisimuko hapa nchini, huku wafuasi pamoja na Wakenya wengi wakiwa wanasubiria kuja kuambiwa ni makampuni yepi ambayo wanafaa kususia kutumia bidhaa zao baada ya kile ambacho kinadaiwa waliweza kushirikiana naye Rais William Samoei Ruto kipindi cha kampeni.